Matutu, mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Hata mimi namuona. Na kwa simu aliyoitumia nafikiri ni kali sana, ila nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Naamini atakuwa sawa. Nashukuru kwa moyo wako wa huruma, maana yake bila wewe sijui ingekuwaje kuhusu misima wangu. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kukutanisha watu katika hii dunia. Na mimi tumekuwa marafiki wakubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Sina cha kukulipa maskini, Mungu umejitolea kunitibisha huyu binti, lakini pia kutafutia makazi. Mimi niseme nashukuru sana. Lakini nasisitiza kitu kimoja. Huyu binti asija katoka hapa ndani mpaka nitakapomruhusu mimi. Sawa daktari, lakini pia vipi kuhusu usalama wetu hapa tulipo? Manake usalama hapa, usijali, pako salama. Misima, unaendeleaje mama? Uko vizuri? Yuko salama, usijali, atakuwa sawa. Wewe mwangalie mgonjwa, anywe dawa kwa wakati, maji mengi na chakula. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa kabisa. Yeah. Atakuwa sawa mama. Sawa. Basi sawa, mimi naenda kazini, ila baadaye nitarudi kuangalia tena maendeleaje. Na kama likitokea jambo lolote, usisite kunipigia. Mimi nakupigia daktari, mimi nakupigia. Yaani nashukuru sana, lakini pia basi sawa, tumwachie tu Mungu. Ngoja tuone mapenzi ya Mwenyezi Mungu anasemaje. Okay, sawa. Baby, itakuwa sawa. Ah, baadaye. Okay. Mke wangu. Abe. Yaani wewe uamini Matutu apatikane. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda ndo anazidi kunichanganya kabisa. Leo siku ya tatu hajarudi nyumbani, haonekani, simu yake ipatikane. Mbona anatupa wasiwasi hivi kiasi hichi Matutu jamani? Sasa atakuwa wapi? Yaani bora hata kwenye simu angepatikana basi atuambie alipo. Hii sisi mioyo tuitulie. Sasa muda wote tunamwaza yeye. Asubuhi, mchana, jioni tunamwaza yeye. Kweli ni sahihi kweli? Mme wangu, huenda simu yake itakuwa imeishiwa chaji. Mke wangu, hapo kuna kuzima chaji uongo. Yaani kama Matutu angekuwa simu yake imezima chaji, lakini sio kwa siku tatu, mke wangu Salome. Yaani anajua angefosi kwa namna yoyote ile, angepata simu sehemu akachajisha simu. Siku tatu mfululizo. Ya mimi nahisi hapa Matutu wewe akapata bonge la tatizo. Mungu wangu, Matutu wangu mimi. Salome. Eh? Mbona unapata hofu kubwa sana, utafikiri nimepotea mimi? Amna. Yaani unajua mume wangu nini? Yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo nimemzoea tu. Okay, na mimi ngoja nitajaribu kwenda kumtafuta tena kwa mara nyingine mtaa wa pili kule. Maki mara nyingi anapenda sana kucheza cheza draft kule. Kwa hiyo nitaenda kumwangalia. Sema Matutu anichanganya sana kichwa. Pole sana kipenzi changu. Asante. Nakupenda sana. Pia nahisi kifo kama kilipangwa. Misima, huwezi kukufa. Hebu nisikilize vizuri. Unajua mimi unanijua kabisa kwamba mimi ni shujaa wako. Hicho kitu unakijua. Na siwezi kukubali kitu kibaya chochote kikufike mpenzi wangu. Ni mistake tu imetokea, lakini nadhani kila kitu kitakaa sawa. Kweli. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unamkumbuka mtu ambaye alikuuza lile epo? Ya, namkumbuka. Yupoje? Ni mbabu fulani hivi, ana madevu. Alafu ana kitambi. Anapendelea kuvaa koti jekundu. Pia nahisi ana ukaribu sana na kakaangu.
ana ukaribu na kaka yako? Ndiyo. Mweusi mfupi, anapenda kuvaa koti jekundu na miwani. Yeah. Mvipi, unamjua? Okay. Samani. Kwenye simu kuna picha ya kakako? Ndiyo ipo. Okay, sawa. Basi acha nikakutafutie chakula, ila nitaondoka na hii simu yako. Sawa. Ila sitochukua muda mrefu, nitakuwa niko hapa. Ninachokuomba ni sima usitoke nje. Yaani hapo nje ya huo mlango usitoke mpaka nitakaporudi mimi. Sawa. Naomba usichelewe kurudi. Sitochelewa kurudi. Sawa. Hebu niambie ulikuwa wapi? Masudi, achana maswala, mimi nilikuwa wapi, sawa? Mimi ndugu yangu nina majanga makubwa sana yani. Na wewe ndio kunisaidia hichi kitu. Kwanza shemeji Salome yuko wapi? Salome katoka. Hebu sikiliza. Hebu iangalie hiyo picha. Alafu kisha nitakwambia kwa nini nimekuonyesha hiyo picha. Huyo anaitwa Mudi. Lengo la kuonyesha hii picha, nataka umfuatilie huyo mtu Masudi. Umjue yeye ni nani, anafanya shughuli gani, ana wadhifa gani na ana nguvu kiasi gani. Matoto, matoto. Sawa. Lakini hiyo kazi ina hela au ndo tunapelekana pelekana tumbio? Au inatuhusu sisi? Hii kazi inatuhusu sisi. Lakini pia huyo ndo mwanaume anaishi na Mariamu kwa sasa. Hilo la kwanza. La pili, huyu ndio kaka yake na Nisima ambaye ni mpenzi wangu. Okay. Ukishafuatilia kila kitu kikaa sawa, naomba uletee majibu ambayo yamekamilika. Alafu nitakwambia kuna nini ambacho kinaendelea. Kuna jambo limetokea. Nadhani likikaa sawa nitakutaarifu kwamba nini kinachoendelea, lakini naomba tu kwanza unisaidie hichi. Tafadhali nakuomba sana Masudi. Basi haina shida. Taifanya hiyo kazi, sijali. Kweli? Basi kama umesema Salome katoka, naomba mimi asikute hapa. Na hata akikuuliza mwambie shemeji Matoto hajarudi. Basi. Alafu mimi tutawasiliana. Haina noma. Baadaye basi. Poa. Sema uwe makini sana. Haina noma, haina noma. Dr. Q. Hivi jambo linaendeleaje mpaka sasa hivi? Mgonjwa anaendelea vizuri na nimepambana sana kumtibu. Nafikiri atapona. Lakini nafikiri bwana Jose alifanya makosa. Alikuwa anapaswa kufanya Matutu na si Nisima. Yeah, Dr. Kioko sawa. Yaani ni kweli kwamba alikuwa anatakiwa kufa Matutu. Lakini kama unavyosema kwamba Jeusi amefanya mistake, tusimhukumu sana. Ila nachokuomba Dr. Kio, hebu ujaribu kutumia elimu yako, uelewa wako. Najua ni daktari mkubwa sana. Hebu fanya kila njia, kila namna ili tuweze kumkamata Matutu aingie kwenye line aweze kufa. Na pili, hongera sana kwa kumpambania Nisima asiweze kufa. Kwa sababu unajua tena lazima nipambane. Unajua tunafanya kwa ajili ya bosi wetu. Yeah. Mm. Na hongera sana kwa kumsaidia Nisima asife. Endelea kumpa huduma ili akae sawa. Ila tu mission yetu iweze kukamilika Matutu afi. Yeah. Nitapambana. Basi sawa Dr. Kio. Okay. Mimi nafikiri wakati mwingine maana tunajua huko so same safe sana kuongea mambo kama haya. Yeah, kweli. Basi tutazidi kuwasiliana.
Nisima? Nisima? Ani nimemwambia Nisima usitoke mpaka nirudi. Ah. Sasa vyakula hivi. Ukitaka kumuokoa mpenzi wako, wahi hapa kwenye mwembe mkubwa. Kabla sijamuua, usipofanya hivyo, basi utakuta mpenzi wako nimemkata vipande vipande. Fanya hivyo bila kuchelewa. Nisima! Nisima! Ah, samani, samani. Naomba umwache mwanamke kwa sababu hana kosa lolote lile. Yaani kama kuna kitu kinaendelea, basi naomba ukabaliane na mimi tafadhali na kuomba. Sikilize wewe. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Hapa upo kwa ajili ya mambo mawili tu. Moja, ni lazima unieleze ukweli kuhusu wewe na Salome. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Pili, usipofanya hivyo, basi mwanamke wako namchinja hapa hapa. Ngoja, lakini Salome mbona mimi simjui? Usiogope, niko hapa kwa ajili ya kusogope. Salome mimi simjui ndugu yangu. Naomba basi nikujue wewe ni nani tafadhali. Nakuomba nikujue wewe ni nani. Unajizima data sio? Hapana, hapana. Unajizima data unajifanya Salome ujui. Nakupa nafasi ya mwisho. Kama usiponiambia ukweli kuhusu wewe na Salome, mwanamke wako namchinja sasa. Ngoja. Basi mimi nasema ukweli. Nasema ukweli. Naomba tu kwanza nikufahamu tafadhali. Unataka kunijua sio? Ndio, nahitaji nikufahamu tafadhali. Ha? Masudi. Sasa Masudi, nisema kakosa nini ndugu yangu? Nisikize Matutu. Nimevumilia sana. Nataka unieleze kati yako wewe na Salome, kitu gani ambacho kinaendelea? Lasi hivi namchinja mwanamke wako sasa hivi. Basi. Nasema ukweli, nasema. Masudi, nasema usimfanye nisima yangu chochote kile, nasema kila kitu. Mimi na Salome ni watu ambao Zura.